Asmama kama una Yesu. Nakata kuwalenya unaenda kwa mrozi na kuroga. I can't believe you know that song. Kwa mazishi yako kukula na kukunywa kucheke ukizikwa. Unaringa unaringa nini? Na sura mbaya takuliko mbuzi. Roho chafu kama ya shetani. Unadhani aga wewe ni Amen. Nakata. Mapepo zinakufuata. Niyata ni nini niliona kwako. Hata niyedu wa niyata mjadako. Mapepo zinakufuata. Sijui hata ni nini niliona kwako. Hata niyedu wa niyata. Settle down, settle down. Yo hapa. Waituaje? Naitwa Alvin. Simama hivi tazame hapo hivi. Maya kamera iko pale. Taka taka. Wewe kaa hivi ukafikiria taka taka. Hiyo ni ngoma personal story ilinifanyikia experience. Aha, tuko na wakati. What happened? By the time uite mtu taka taka, nini hii alikufanyia? And that song by the way is the number one song in Kenya right now. Do you know what is taka taka, Alex? Rubbish, you know? Like Asia, Shaitan, taka taka. Ehe, ukakaa hivi ukaandika lyrics taka taka. Play Kenyan music. Ehe. So hiyo ngoma ni demo alinikataa venye nasema tu kwa hiyo ngoma. Takataka ya mtu. Alinikataa takataka yeye. Eh. Yeah. Ulisikia umechoka na yeye? Yeye ndio alinichoka na mimi yeah. Lakini hakuniambia mbona aliniacha. Yeah. Aliniacha tu hivyo. Yeah. Akaniblock kila mahali WhatsApp. Yeah. Nikimcall line ni busy. Yes. Akaniblock kila mahali so kuliko hiyo frustration iniue nijinyonge. Yes. Nikoona umwambie. Ukaona? Nikoona tu niingie kwa simu yangu. Yeah. Niko na app fulani hapo ya kutengeneza beat, yeah. Kutengeneza beat simple. Nika come up na melody. Unaona yeah. Na and then lyrics kakuja tu hivyo hivyo. Yeah. Inspiration ni yeye. Uko hapa hebu anza kuandika sasa nataka kujieka kwa miguu yako sasa sasa niko na hiyo melody and then nikafikiria tu kitu mbaya kumhusu ile kitu tu mbaya kabisa uweze fikiria kitu kizuri kitu mbaya ile hata yasikie yeah so nikaona unakataa kuwa dem yangu naenda kwa mrogi na kuroga unakufa. And then unajua already kwenda kwa mrogi umemuoa. Lakini umemroga akakufa. Anakufa. Haya sasa amekufa. And then sasa after kukufa nikashindwa sasa mtu akishakufa yeah. Anafanya guaje? Sikuzikwa. Yeah. So nikasema na nakuja kwa mazishi yako kukula na kukunywa nikucheke ukizikwa. Wewe dem kweli alikuchokesha. Chokesha. Amekufa unaenda kwa mazishi unakula. Unachekia kizikwa. Pigwa ma selfie hapo kwa kaburi yake hapo. Na ni wewe umemroga. Na mimi ndo nimroga kakufa. Wote maliku. Anajua hiyo wimbo ni wewe ulimwibia. Sasa najua mimi niona mali kadhaa na yeah. Nimemtaja yeah. Anaitwa Natasha. Yeah. So anajua ni wewe. Uzuri wa jogo yataja mtu. Natasha unasikia aje? Sasa uko na demu mwingine? Bado. Sasa hakuna demu mwenye amenionyesha kwa. Uwezi kuwa na mwingine because utapata. Sitakosa. Utapata tu. Utapata. Hata wamejaa inbox pale. Mukiachana umwibie gani Garcia. So how did you know? Hold. How did you ever alia huko? Kwanza wewe ufanya kazi gani? Sasa mimi nakuaga hustler pale Bama. Bama. Nakuaga na beba vichwa ya mbuzi hapo, vichwa ya ngombe. Nakuaga yani ile kazi manual, yani ile kuchoka. Wewe ni wale wasova kabuti za red. Kabuti za red wakibeba manyama, manini. Manyama. Yeah, yeah. So unaona mimi nilikuwa hustler na nilikuwa namfanyia vitu nampeleka mpaka date. Pesa yangu ni ile ya kuchoka. Yeah. Ile kazi ngumu na unachoka alafu
pesa ni kidogo alafu mtu anakutoka tu hivyo. Makredo nimembaya mingi za soso na mimi. Sayo mimi nandunua credo ya mbao. Yeah. Yeah, namtumia so. Credo? Yeah. Na akupigi? Mdo nilikuwa nampigia of course. Unampigia ya kupigi na umemtumia credo ya so? Namtumia credo ya so. Yeah. Taka, taka. So now. Hey, uyo dema likuudhi. Uyo dema naeza udhi mutu. Natumia mutu credit ya so moja na bado wanakuiti pitumia please call me. Hiyo ni nini? Hiyo ni kitu mbaya sana. Taka taka. Taka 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 taka. Sasa, we ulijua hiyo wimbo itakuja kuwa number one. First of all, you know that song is number one. Did you know it's going to, it was going to be number one? Kwanza unajua nilitengeneza 30 seconds clip. Ilikuwa 30 seconds. Iko na lyrics hapo, nikaweka kwa WhatsApp. Mm. So hata sikuwa najua itaenda hivyo viral. Yeah. Niliweka na nikazima data, mimi nikaenda kunywa chai. Yeah. Kurudi. Yeah. Kurudi. Yeah. Napata iko kwa kila status, kila msia ameka kwa status yake. Yeah. Kingia Facebook iko kila ma, ili ni shock. Hata sikuwa na expect kituka hiyo. Yeah. Kenda hivyo viral, and then ikafikia CEO wa Fast Cash yeah. Records. Anaitwa KRG The Don. Yeah. Jamampoa sana, kwa hapa kwa crowd. Ako hapi mse? Hey, kuja mzae. Ni producer ako? Uyu ndio CEO wa Fast Cash. Yeah, ndio alim discover. Ah, Morali, big up yourself. Hello, Mungo Cheuko. Uyu ndi alimba nama. Ladies, what is it now? What? At your sheds? That's what I've been doing the whole time here so that you cannot do. What have I been trying to do here? As mama, to our sheds, we are poor now, Friday. Toy, man's toy. Oh. Mi nishatoa already. Mshaona sio? Eh, future ni bright, lazima tu vibe to dark. Yeah. All right. So, this guy comes with a song. First of all, your song ukaisikiza, ukaipenda. Unajua kama maboy wanakuwa gani? Yeah. Wanataka ku express vitu mob ni vile yani wanaga yani ile psych. Alafu unajua music ni feeling different sana. So kila content inakuanga na audience yake tofauti. Yeah. Nikajua sasa raundi hii boy child. Boy child. Tumepona. Nikajua tumepona. Ukamwambia arande wewe utamix. Nikamtafuta tu one time, nikampost kwa social media yangu. Nikamshow wase wote kwa information about Alvindo. Wani link asabu kwa sababu hii kitu. Ni kitu amazing. So, nikajua boy child since tumeona kitu itatufungulia milango hii mwaka. Alvindo ametuongelelea on behalf ya wale wanapongo ametubeba ufala. Sio? Eh. Yeah. Ndio sababu Alvindo aliperform closing ceremony ya men conference eh? Ndio hiyo sasa inaisha kesho. Taka taka. Anaperform kesho finals. Anaperform kesho finals. Sasa ile ingine muna form ni gani? Wimbo? Ingine yenye nakuja. Eh. Garcia. Na una to dustbin. Dustbin. Kama dumpster. Taka taka dustbin. Yeah man. But your beat ni poa is very catchy. Were you surprised imefika hizo thousands of views? First of all niko nataka kwanza kuna cha talent yake alafu wasa walikuwa wamechukulia kitu in a different perspective. Actually mimi niliona kwa group na wasa walikuwa wanaona hii ni trash. Yeah. Nikawasho cause content ni different. Hii ni wimbo yako ya kwanza? Yeah, hii ni yangu ya kwanza. Unafikiri una talent ama uko na matusi? Uliona talent? Mimi niko na talent I think so kwa sababu hiyo song I think wasee wame appreciate na wame ikubali ni noma sana. Yeah.
kuna reel unaweza ambia mtu mpaka akalia. Madem wanasemaje Alvido? Madem wanasema? Actually madem ndo anaipenda sana hata kwa mabongo. Wanaipenda sana. Yeah. Na wanakupenda. Mimi sijui kama wananipenda sasa. But there's something about your voice, eh? Hiyo hiyo kuambia watu ukweli. Usiache kuambia ukweli. Kweli kabisa. Unawaambia real. Kabisa. Afute tu nyimbo mbaya mbaya uimbe. Rasia takataka Satan. In fact ya pili ita Satan. Tutaita tak malataka tapu. Tutakuonyesha vile tutafanya. In fact asante sana. Thanks. Let's appreciate the producer, Wajen Wajen Alvido. In fact hata weka hapa kuna msanii pia alikuwa amesikiza hiyo song. Yep. I traveled all the way from USA. He said he wants to give you a surprise. Because Chris Brown ama nani huyo? Surprise. Yeah. Surprise. So he's here. I hope you can work together and fire remix. If you're ready, ladies and gentlemen, let's put our hands together for amazing superstar all the way from California. Show your love for Mr. S. Sazinkina ne kupenda umpendi unapenda mwingine anapenda. Aliponipenda yule. Aliponipenda yule. Mumedanganywa ni utile black. Sachache limekanyaga hizi maua hata siwezi dedicate ya mtu. Taipu yangu ni yule nemwazi. Ina maana gani uwe na msichana mrembo dunia nzima na kupendi? The Don. Yewe Buddha. Nipe shilingi 5. Msikia wasichana kukupigia nduru hapa ni nini? Kuna 10. Eh? Kuna 10 uko na 5 bob. Nisaidie tu nayo. Haya. Ah, niko na kobole. Santi. Naweza. Mwalimu? Yeah. Umevaa red. Kuna nini naendelea hapa? Kuna kijana maimba. Banda maneza tusaidia na kitu. Baino? Ndakuimbia chorus, sawa? Tujaribu? Tujaribu, tusijaribu? Jaribu! Unakata. Ah, mimi ndo nachapa chorus. Na kwa nini sipati hiyo key? Yeah, right, hiyo string. Unakata kuwa demi yangu naenda kwa mrogi na kuroga unakuwa baba. Unaringa nini? Masuna mbaya takuni. Unakata kataka Jesus. Taka. Nakufuata, sijui hata nini niliona kwako. Nitaoa dadako. Taka, Alvino, take it away. Kuja, tupatie verse. Verse 1. Oh, sawa, tuanze tena, imeingia, tuende nayo. Niko, naweza siwezi. Ati naweza siwezi. Atwende. Unakata kuwa demi yangu naenda kwa mrogi na kuroga unakuwa wawa. Kuwa demi yangu naenda kwa mrogi na kuroga unakuwa. Unaringa nini? Masura nzuri hata kuliko mbuzi. Taka. Mapepo zinakufuata. Sijui hata nini niliona kwako. Hata ningejua ningeakatia dadako. Ulinikata juu ulijua ndakukata. Kaongea nikata mimi ningekukata. So nikangoja wende unikatae fast. Cause I'm a gentleman and ladies go fast. But let me tell you something young woman. Apana wekia wanaume roho ya chuma. Ukikatiwa jo kubali kukatika. Ama ukizeka ndio maringo itaisha yeah. Bure kabisa na kwende kabisa yeah. Tuma besta kwa kujezea kujuakisha yeah. Unakata kuwa demi yangu naenda kwa mrogi na kiroga unakuwa wawa. Kuwa demi yangu naenda kwa mrogi na kiroga unakuwa. Unaringa nini? Unasura vaya
mkombozi. Taka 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 mapepo ziriswa. Kupenda ndio miriketi jitu sana, hata na tamani njatunge waipatana. Unaishi maisha peto mejatuma drama, hata na shukumbuli achi yango laana. Marati unaitoroni, mara unaitoroni, mara unaishi ronga, marati unaishi doni, yeah, yeah. Oh, Taka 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 mapepo zinakufuata. Sijui hata ni nini niliona kwako. Hata ningejua ninge kati ya dadako. Taka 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 mapepo zinakufuata. Sijui hata ni nini niliona kwako. Hata ningejua ninge kati ya dadako. Alvino! Shalom Alvino! Alvino and all the Don G's, yeah, asante sana. Show your love for Alvino and the Don himself. Noma sana, noma sana. Let's big love yourself.